almaarufu Double N amezindua mradi wenye lengo kubwa la kutoa elimu kwa kina mama wachanga waliokatishwa masomo yao kutokana na ujauzito ama mimba za mapema katika kaunti hiyo. Akizungumza katika shule ya Kangaro alipokutana na wamama wachanga karibu 100, wazazi wao, maafisa wa serikali ya kitaifa pamoja na wadau wengine, Njeri walibainisha kuwa lengo la mradi huo ni kuhakikisha wasichana hao wanajitegemea baada ya kumaliza elimu na kupata ajira. Kosa si kosa, bora ukirudia hilo kosa, si ni kweli? Kwa hivyo tusirudi pale ambapo tulianguka na tukatupa mwelekeo na tukakosa mwelekeo, ndio tuweze kuendeleza masomo yetu. Na kwa hivyo ningewaomba, ningewasihi wanafunzi, najua wewe ni mama ama ni bibi ya mtu, lakini kuanzia asubuhi hadi masaa ya jioni, najua wewe ni mwanafunzi bora, utakuwa chini ya uongozi wa mwalimu mkuu ama walimu ambao utakuwa na wao shule. Jioni ikifika, wewe ni mama ya mtoto ama mama ya watoto ama ni bibi ya mtu, kwa hivyo utaenda nyumbani, majukumu ya nyumbani na kungoja. Pia bwana county commissioner, sikutaka hawa wamama waende boarding school, kwa sababu number one, si ni bibi ya mtu ama pia ni mama ya watoto na pia ni bibi ya mtu. Sasa kupeleka bibi ya wenyewe boarding, nikaona hiyo hesabu haileti. Afadhali jioni apatane na familia yake, lakini mchana ni mwanafunzi asome, jioni ako na majukumu yake ya nyumbani. Kwa hivyo nikaonelea desk school itakuwa bora kwao, kwa sababu hawatakuwa na wakati mgumu wa kupotea katika familia zao, watoto wasiwakose, bwana asiwakose, shosho asiwakose. Kwa hivyo nikaona the best thing kupeleka ina day secondary school.